Elon Musk ni mfanyabiashara na mwekezaji. Yeye ni mwanzilishi, mwenyekiti, mkurugenzi mtendaji CEO na mkuu wa teknolojia kutoka kwa kampuni ya SpaceX. Pia ni mwekezaji wa kampuni ya Tesla Inc. ambayo inazalisha magari ya umeme na betri, na alikuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo mwaka 2008. Elon pia ni mmiliki, mwenyekiti mtendaji na CEO wa X Corp. Ameanzisha kampuni ya The Boring Company na Tai na ni mwanzilishi wa Neuralink na OpenAI. Pia ni rais wa Musk Foundation. Elon Musk ni mmoja wa watu matajiri zaidi duniani na thamani yake inakadiriwa kuwa dola bilioni 190 kufikia Machi 2024 kulingana na Bloomberg Billionaires Index na dola bilioni 195 kulingana na Forbes. Utajiri wake unatokana hasa na hisa zake katika Tesla na SpaceX. Alizaliwa huko Pretoria, Afrika Kusini na baadaye alihama Canada akiwa na umri wa miaka 18. Elimu yake ni pamoja na shahada za kwanza katika uchumi na fizikia kutoka University of Pennsylvania. Baadaye alihamia California na kuanzisha kampuni ya programu ya mwongozo wa jiji mtandaoni, Zip 2, ambayo ilinunuliwa na Compaq kwa dola milioni 307 mwaka 1999. Mwaka huo huo, Musk alianzisha X.com, benki ya moja kwa moja ambayo baadaye ilikuja kuwa PayPal. Mwaka 2002, eBay ilinunua PayPal kwa dola bilioni 1.5. Pia mwaka huo, Musk alianzisha kampuni ya huduma za safari za anga, SpaceX, kwa kutumia dola milioni 100 alizopata kutoka kwa mauzo ya PayPal. Pia alikuwa mwekezaji wa mapema katika kampuni ya magari ya umeme, Tesla Motors Inc. Sasa Tesla Inc. Historia ya Elon Musk ni ya kuvutia sana na mchango wake katika teknolojia, nafasi na nishati mbadala ni wa kipekee.